washaanza tayari di Agosto. Hakuna foul, hii ni fair challenge. Sadio Kanute cheza pasi ya kumtafuta Chama sasa. Imewekwa pasi ya kitafutwa General Moses Phiri. Moses Phiri. Phiri! Bao la tatu. Zambian combination once again. Wa Zambia wawili kwa mara nyingine tena muungani kwao unazalisha goli kwa Simba. Goli la tatu katika uwanja wa ugenini wakifunga Simba. Muhammad Hussein Zimbwe Junior akifurahia bao la tatu la Simba na General Moses Phiri. Angalia utulivu wa Clatous Chota Chama. Jicho lake liliangalia kushoto wapi alipo Mzambia mwenzake Moses Phiri. Wakatikiswa wote wawili. Manuel Kaliano na mlinda mlango wake Kolo. Wakalala chini, wakalala yo na mlinda mlango akaushuhudia mpira ukizama kambani. Moses Phiri anaandika bao lake la 4